Habari kubwa mtazamaji wetu ya tangazo kwa Raila Odinga huko Karua kitoa tangazo muhimu huku kukiwa na hali ya taruki katika mrengo wa Azimio. Kwenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji hujambo na karibu. Martha Karua kiongozi wa chama cha Kenya Party alikutana na kundi la viongozi wa eneo la Mlima Kenya ambao wamesikitishwa ama ambao wameweza kusikitishwa na kutengwa katika mazungumzo ya pande mbili. Jeremia Kioni, Peter Munyande, Ruto Murithi na wengine walikutana leo hii mtazamaji wetu kupanga njama ya kuchukua hatua kufuatia dharua ama dharau ya wazi iliyoonyeshwa na kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga na wafanyikazi wake. Uongozi wa Azimio ulienda ama uongozi wa Azimio uliunda timu ya pande mbili, lakini Karua na viongozi wengine wa eneo la Mlima Kenya waliachwa, huku Raila Odinga amewekwa wazi kuwa hataki kufanya biashara na viongozi wa eneo la Mlima Kenya. Na mtazamaji wetu, ndio maana sasa hivi hakuna hata mmoja wao anayeshiriki mazungumzo ya pande mbili kati ya serikali ya Rais William Samoei Ruto na mrengo wa Azimio. Kwa kuzingatia hali ya sasa ya kisiasa, Karua na wenzake kutoka eneo la Mlima Kenya walikuwa wakikusanyika siku chache zilizopita huko kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga akikubali mazungumzo ama mazungumzo walioyafanya na Rais William Samoei Ruto. Sasa una maoni gani kuhusu mtazamaji wetu, sasa hivi una maoni gani kuhusu timu ya Azimio la Umoja, kwani kiongozi wa Azimio Party Raila Odinga alinyamaza ama alinyamaza tangu alipofanya mkutano na Rais William Samoei Ruto? Toa wazo lako na maoni yako hapo kwenye comment section ili kuweza kusasishwa kwa habari zetu. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.